So what up guys, welcome back to my YouTube channel. It's the Matwana series. Na najua tumekawia sana bila kuwapea vida. It's been so long. We sincerely apologize to our fans. But today is the day. Tutachukulia vida kaa zote. It's all about the culture. Lazima nita deliver. Nipate vitu poa au niaje, si ndio? So leo tumewaleta Rook 33 Embakasi na ingine moja mbaya sana, the baddest. Nasikia ni Sound Beast, bado ni kali, ni supu mnaijua. Kwa wale hawaijui, nganya inaitwa Restoration. Unaweza kuja mtapiga sampling na mtajua vile utaenda, si ndio? So ni aje? Poa sana. Unaitwa nani? Mimi naitwa Lawrence Kalulu. Lawrence Kalulu. Yeah. Tuambie kwanza ulijipataje kwa hii kazi? Mimi job ya matri nimehustle sana. Niko na miaka kama mbao. Kwa matri industry. So niko na experience ya kutosha. Miaka kama mbao? Yes. We, hiyo ni mingi manze. Hiyo si nikatu miaka yangu. So nikizaliwa ulikuwa ushaanza kuingia hapa. Alafu na ulijipataje, tuseme ulianzaje kwa hii ni kwa nganya, ilikuwaje? Kwa nganya tu unajua ukikaa kwa ruti sana. Watu wa sako pia waadhi unajua wanakuangalia sana. Most watu wa sako. Ulianza tu ukiwa kijana hizo enzi? Na bado sasa bado unakaa kijana. Bado ni mzee hivyo. Bado nimebakisha miaka ambao bado kufurua kwa matri. Wallahi? Yes. Ulijipataje kwa hii gari Restoration? Kwa hii gari ni watu wa sako walinikanisha kulingana na bidii yangu. So wananielewa vizuri sana job yangu mimi nilifanya. Kitambo ulikuanga gani? Nimekuwa na teacher. Nimekuwa na Game of Thrones. Nimekuwa na mascot kwa Matrix. Na Jinx. So nimekuwa tu kwa matri. Na unaweza tuambia mbona nimekaa royo sana? Umekuwa royo sana ya. Kutoka kwa kijana ama tu hivi karibuni? Hivi tangu royo ianza ndio tulianza nayo. Ulianza royo likianza? Ilianza mwaka gani? 2014. Yes. So si mzee hivyo? Royo si mzee sana. Na ndio iko na manganya Embakasi na deliver. Mimi naongea sasa. So na mbona gari mliamua kuita Restoration? Mbona mkeka hiyo mapicha Yesu hizo theme? Hiyo ni mwenyewe ndiye alichagua hivyo. Because mimi nikienda garage nilipata kama imeandikwa bado hiyo jina Restoration. Ilikuwa ishafanywa kila kitu. Ishafanywa kila kitu. Na unaipenda venye iko kila kitu ni? Venye iko na ni gari smart. Bado inakula tu sana. Inakula iko tu sawa. Ni gari ya Mungu lakini inaonyesha hizi zingine. Ni Mungu tu, yani Mungu amekasirisia tile kukasirika ya ukweli, kukasirika tu ya raha unajua. So iko tu sawa, interior yake bado iko smart. Gari iko tu sawa. Ni simple lakini ni gari kali. Ni kali sana. Na unaweza sema ni nini unapendea hii gari? Gari naipendea tu venye iko simple. Najua job yako pia lazima uipende ile umepewa. So ni venye iko simple na inakula na wadi wanaipenda. Yes, wadi pia wanaitambua sana. Na unajua bado so kwa kitu umependa bado kuna kitu inaweza kuwa inakubondani. Unaweza sema ni nini kwa hii gari? Tuseme upendi. Hiyo ni jina kubwa. Tuseme kuna venye ingiani yani hakuna kwa hii gari hakuna kitu yenye sipendi. Kila kitu iko sawa. Kila kitu iko sawa. Interior, exterior, nini kwanza pesi yake inanimalizana na hiyo picha nyuma mbaya. Back portrait nayo uko imeweza. Kwa portrait games tutaangalia hapo naye inakuanga fiti sana. Na unaweza ambia aje wale watu waje ipande hii gari? Unaona tamani sana kuja ndio upige sampling uione. Naweza waambia tu watembee tu wapande, haina noma. Mtu kuja kusample utamlipisha fare ngapi? Fare inadepend. Atembee tu hatutakosana. Wote ni wateja na sisi wote ni ma brothers. So mtu akwambia nakuja kusample yeye
Akukute tu mtakosana. Hatuwezi kosana. Ama akuje tu tupige raundi tufike papo turudi tao. Oh. Sawa. So mumesikia mnataka sampling na bado hii gari nimesikia inaimba. Mumeka nini hapo bwana? Hewa tu nayo inaimba. Gari na deliver kila kitu. Mbaya sana. Sound iko sawa. Yeah. Kila kitu tu imeweza. Inaweza. Mwenyewe alifika bei. Buda alifika bei. Ikikuja hizi Nganya Awards, unaona gari ikichukua nini? Hii lazima ichukue number 1. Kenya 1. Hiyo unaona ikishindadi kina Matrix na Brawlout. Yes. Gari iko sawa hii. Iko sawa kabisa. Na nikuulize, kwa hizi Nganya zingine zote tuseme kina bro, ni gani unaona inaweza kupea challenge hivi yani? Kuna nyinyi unaangalia unaona kuna vyenye hii gari imeweza nayo. Tuseme gari inaweza nipea challenge sana ni Brawlout peke yake. Hata si Matrix. Hapana. Matrix unaipigianga mti huko. Hiyo tukikutana hapa ni kuuana tu. So Brawlout tu ndio unaona kako sawa, lakini pia hiyo Matrix si chache sana. Pia Matrix iko na nguvu kivyake. Iko na nguvu kivyake. Na iko na wazi wake. Na ni gari gani unaonanga unatamani unaona yenyewe pia iko smart? Mimi sana hii tu ndio naona iko smart. Hakuna nyingine unatamani? Hapana. Hii gari tu imeweza. Kwa yangu tiko kwa hii gari. Na hizi side mirror za trailer nilisikia kuna mse alisema ati ni ngumu kuangalia. Wewe unaweza sema ni ngumu ama ziko iko poa? Ziko sawa, ina depend venye mwenye aliseti venye zimesetiwa. Ziko tu sawa. Kwangu ziko sawa. Ziko sawa kabisa. Haini stress hata kidogo. Na kwa lighting nilisikia bado hii gari ni lighthouse. Inawaka kuliko G-Unit. Kuwaka inawaka. Kuwaka na inawaka. Imeshinda G-Unit. So ndio lighthouse sai Kenya. Na by the way atujongelelea kuhusu crew. Tuambie venye mlango iko aje, crew yako unaitambua design gani? Hii crew yangu iko kwa mlango iko sawa. So wadhi wanaitambua. Ni watu ni crew inatambua na wadhi. Hawana roho chafu, wako tu sawa. Kuna Oscar, kuna Ken, kuna Moha. Na kuna mwingine anaitwa Mosh. Hiyo ni kuru safi yani. Ni kuru peo mwenyewe unaitambua. Ni kuru naitambua. Hiyo ndio inafanya kwanza hii gari inakura sana. Ni watu wachache lakini wana tishadi zile mbaya unajua. So ni vijana wapoa, kama mnataka kutembea msiwaogope. Ni watu tu roho safi. Ni wabigi lakini msiogope, si wabaya. Hata ni kuru iko na roho safi wote. So kamini tu msiogope. So shout out manze kwa Mohalist pale. Ni crew hapo ndani. Hii crew imeweza sana hadi mimi nawatambua. So sawa there guys, tuko nayo restoration from Embakasi. Maswali hazijakuwa mob lakini mtaelewa. Gari iko sawa, interior. Hapa mbele mmeona tumewekewa vitu mingi. Naona hadi mnajali ma customer sana. Umetokea hadi TV side tutaona ngaje. Jamaa ukigeuka hivi ukienda hivi TV iko kila mahali. Hiyo ina attract watu wako nje. Mwenye ako nje anaona TV. Juu most wanauliza hiyo na umewekea nani hapo nyuma? Wadia mtu anauliza kutoka nje, hiyo umewekea nani nyuma hapo? Wewe ndio umeiona. Mafan bado. Hapo naomba tu wale watu wanataka kukagua gari wakamu tu mafani. Sisi tuko tu. Tunaongoja. Sawa. Kujeni sample restoration. Hii gari iko sawa, crew ni smart. Dereva umeona die ni mtu roho safi sana, mtu mzuri. Ni best yangu sana. So catch up to the next video.